What's up my people? This is your boy Kiari the director. Na hapa ndo tunaambianga zile vitu zina happen. Na tukiwaambia, msiambie mtu ni sisi tumesema, si ndio? So finally, Telegraph Jones amemeet His Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Samoei Ruto. Alikuwa na nani na waliambiwa nini? Hizo sinakuambia after this short break. After wasanii wame complain sana for a long time vile njaa imeingia mazee wamepata shida, hakuna gigs, hakuna nini, hakuna events, hakuna nini. So Telegraph Jones alienda kwa mtandao na kaandika, hustler, najua we utasoma hii ma hustler, tunaumia sana kwa ground. Hustler, najua we utasoma hii ma hustler, wanaumia kwa ground, watu wanalala njaa, nyuma zinafungwa. If you help us on this situation, I will campaign for you for free in the coming elections. Kindly help unlock our country. Naye hustler mwenyewe akajibu, Bazoo Calligraph, nimepata message yako bro, asante. Mimi najua the pain of sleeping hunger. As a personal initiative, niko ready kusaidia as we come implement government programs on the same. I will also mobilize my friends to get some more saidia. Sasa tafadhali, kama uko na time kidogo on your schedule, talk to fellow artists on how mtasaidia kupeana fursa. Ukipata time nyingine kidogo, mjipange, we share ideas on how to help the creative industry. So, hapa ni Calligraph Jones akilalamika na kuongea on behalf of other artists. Mazee njaa imepiga wasanii, imekuwa ni noma, wale wasanii wote wako kwa creative industry mazee wanaumia bana. Na sasa sunajua wezi meet DP hivi, wezi enda kwa mtuka DP just na utoke hivyo bila mazee kuwa na requests. Wasanii wali request nini? They requested to have a roadmap, a clear roadmap. They requested to have a clear roadmap ya vile inchi itafunguliwa. Till next time, this is your boy Kiari the director. Make sure you subscribe, make sure you share, comment, now like. Thanks.